Wabunge wa viti maalumu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamehoji mkakati wa serikali ya nchi hiyo kupunguza gharama za matibabu ya ugonjwa wa figo ili kunusuru wagonjwa wasiokuwa na uwezo wa kumudu hususan gharama za usafishaji wake. Wabunge hao ambao ni Mariam Kisangi kupitia Chama cha Mapinduzi na Ghati Chomete wamehoji serikali kuhusu swala la kuwasaidia wagonjwa wa figo kupata matibabu ya kusafisha figo kwa gharama nafuu, lakini pia upelekaji wa mashine za kusafishia figo katika hospitali ya Mwalimu Nyerere. Akijibu swali hilo, naibu waziri wa afya Dr. Godwin Mollel amesema serikali iko mbioni kukamilisha muswada wa sheria ya bima ya afya kwa wote ambayo itakuwa suluhisho la kudumu la tatizo hilo. Mheshimiwa Spika, swali lake zuri alilouliza mheshimiwa mbunge, moja mheshimiwa waziri wa afya ameshaelekeza kwamba tu sio kwa pamoja na elimu, tushirikiane na wizara ya elimu, wizara ya kilimo kwenye kutoa elimu moja kwa moja mashuleni. Lakini wizara ya kilimo tunashirikiana naye kwa maana ya masuala mazima ya lishe bora na uzalishaji kule chini. Tukishirikiana wizara mbalimbali, naamini na kwenye mitaala yetu tutaboresha eneo hilo la afya na watu watajua. Lakini idara ya elimu ya afya kwa umma iwe ni utaratibu wa kufikisha elimu kwa wahusika. Aidha amesema kwa sasa serikali imenunua mashine 171 za kusafishia figo na mashine hizo zitapelekwa katika hospitali mbalimbali zilizopo nchini humo ikiwemo hospitali ya Mwalimu Nyerere. Mheshimiwa Spika, mkakati wa serikali ni mkakati wetu wa siku zote wa elimu ya afya kwa umma. Na ni kweli kwamba ni gharama kubwa sana matibabu ya moyo na vitu vingine. Kwa mfano ukizungumzia moyo ni kwa sababu ya teknolojia inayotumika. Serikali inaingia gharama kubwa sana kwenye kununua teknolojia yenyewe, kama teknolojia inayosaidia kwa mfano umeme wa moyo. Unakuta ni teknolojia ya hali ya juu. Kwa hiyo wakati mwingine hiyo, lakini suluhisho letu ni bima ya afya kwa wote. Kufuatia mjadala huo, naibu spika wa bunge Musa Zungu ameishauri serikali kupunguza gharama za usafishaji figo kwa kuwa mashine zinanunuliwa na serikali hiyo. Lakini mheshimiwa waziri, hivi mnaponua mashine labda bilioni moja, baada ya miaka miwili gharama zile kutokana na kuchangia, hamwezi vile mkam sasa mnapunguza gharama za matibabu sababu mashine yenyewe inachangiwa kwa matibabu? Kutoka Dar es Salaam, Asia Gamba, Mwanzo TV.